So kabla tuende hiyo break, kocha alikuwa anatuambia hapa hivi vile walicheza na Burkina Faso. Sasa na Burkina Faso hapa tuliwapiga ngapi? Tuliwapiga 4. Ilikuwa kwaje? I think ukiangalia Burkina Faso, tukianza tulikuwa pole na the late Wawero goalkeeper. I think coaches Fabish alitaka kupatia everybody an opportunity. And I think you ndio ile game sasa pia Michael kuja sasa ile experience yake unakumbuka ndio coaches akiwaacha experienced player. I think tulikuwa tunafunga Burkina Faso wanafunga. Tunafunga Burkina Faso wanafunga. I think Michael Paul alicheza poa sana. Na ile fika kama ali Kasarani ilikuwa tuwezi pigwa hivyo. Kila mtu alikuwa shajua ni kama home. Na hiyo game tukitoka from behind, I think ilitupatia boost kubwa sana kwa sababu Burkina Faso at that time pia sisi tunaanza kujifeel eh tunaweza na pia ile coach tuko nayo, but that is one of the games ile tulitoka from behind na kila mtu alikuwa ana enjoy kwa sababu ilifika mahali watu wakaona game inaenda kuisha, eh kule team itafunga, but tulikampoa na tukashindana na bao mob sana 4-2. Na unapata pia Fabish hapo na hiyo Burkina Faso, that is the time leo pia ndio kama walikuwa wanatengeneza team yao. Unaona tulikuwa tunafika hapo tuliwachapa home na tukienda kwao pia tukawachapa, but sometimes unapata tu ni ile continuation. So tunajiuliza every time tumecheza qualifiers, what have you learned? Okay. No. So mkatoka Burkina Faso, ikakuwa ni cheza na ile Nigeria ama ilikuwa ni ilikuwa Nigeria. Sasa Nigeria sasa ndio ile code design kwa call. Nigeria ilipata sasa ndio design 97, sasa tunaingia ile kikosi yao imewin Olympic ilikuwa sasa wamewekwa huko ndani. Ndio naangalia ukisema kwa continuation because hii team ya Nigeria. Yeah. Na nakumbuka nikicheza nao ndizo ma Olympics. Unajua unacheki kina Victor Kipeba. Victor Kipeba bado ndiye alikuwa the king of Monaco. Unajua kina Nonko Kano, wao wanachezea walikuwa wanachezea Ajax, Sunday Ulisse. Walikuwa na Klopp. Unajua wao walikuwa shanza na ile system yao ya youth wakienda. Sisi bado tulikuwa wale hatuko. But again team tulikuwa tulingana nao. So every time kwa tukienda Nigeria tunakula 2-3. So at that time unapata ndio the young boys wana come in or opportunity na Fabish. Watu wanataka kuonaje game iko hype. Unajua mpaka wajiuliza eh nini ile happy league. Tule hype game I guess ilikuwa tu vile mlimi ni Burkina Faso alafu ni new coach lazima tu tunge hype. I think the brand of football kwa tunacheza. Yeah. Sometimes nasemaga ukiangalia tulipata coach ana believe on to young players, coach anapata vilabu ziko good cooperation na federation, unapata everybody ana sing the same music. Unaona naye pia alikuwa anakuja ku build team. Na siku ndo kucheza na Nigeria, unapata pia Nigeria themselves walikuwa shajitengeneza jina ku in Olympic. Unajua hiyo Europe watu wanacheza Europe, kila mtu anataka kuona ndachezaji na uchele anatoka Nigeria. Unajua nataka kuona Kanu, nataka kuona Okocha. So game ilikuwa so hyped. But pia sisi na the kind of football kwa tunacheza, pia sisi kwenda kucheza ball tujioneshe because hiyo ndio kama ilikuwa a place yetu, a market place yetu. Unaona bado tunapata eh ni market place ya ilikuwa soko ya ambaye unajua hata yule mtu alikuwa ajii mambo ya ball alikuwa anajua atakam kuona ball. Ni time mwenyewe ulikuwa unaona uko kwa radio game inaenda kucheza hiyo siku tulikuwa na kampu Kasarani saa 10 usiku, watu walikuwa shaanza kuja study. Mimi nakumbuka hiyo enzi kuna mambo moja ilikuwa inaimbwa Musa Otieno Arambe Stars iende mbele sina ni wewe Kenya iko kitu kama hiyo kama unakumbuka hizo enzi kulikuwa na unity, naweza sema kulikuwa na unity. I think tulikuwa na plan na Fabish alikuwa pia na plan, but sometimes unajua ni music, kama huwezi cheza music moja na watu wengine inafika mahali tu sio wakati na rebuild. For the last more than 90 games leo nimecheza national team, sio wakati tuna rebuild. Unajua una come tuna kucheza game, maybe hatuna coach, maybe hatuna federation, maybe tunatafuta wachezaji, maybe tunatafuta structure pia na kondio hiyo una get. Yaani ni changamoto kubwa sana. Unaona, mnaenda kucheza tournament, bado mjui nani ataenda kwa timu yenu, na hata kwa kochare, allowance itatoka wapi? Unajua mtatrain wapi? Una get ya. So unapata new game ilikuwa so hyped. Pia mimi naweza sema ndio time nilicheza na brother wangu Tojo Erikomondi as a comedian back. Tojo kwa wale wamjui, yeah. Tojo alikuwa bro yanga bro wa Otero hapa hivi. Unaona? So but unapata yenyewe kila mtu alikuwa na tu e-ball ndio tatoka kwa shida. So hako na hizo mambo ya digital. Sasa hiyo mtu anaweza zisell. Yote mgeni alikuwa tu mzee, ni lazima tu tutacheza. Unajua? Unajua the late Moi, President Moi alikuwa pia kwa study. Budango kwanza alikuwa kwa study.
Wajua ulikuwa siki unachezea, chezea baba yako, chezea mama yako, chezea girlfriend wako, chezea inchi, unajua? Chezea urezea na hata kupatia kwa kitu. Alikuwa anatoa, unanoa. So, unajua, the game will come, the game today is a poor son. But nasema tu, wajua results ikakama hivyo. Sisi hata kudotu na the champions, ilikuwa ni a big plus kwetu. No, no, but hapo unajulisa, from there, what next? Yeah. And then. Okay. So after Nigeria, ndo Guinea wakakuja sasa home. Ndo Guinea wakakuja home. Tukalipisha na Guinea. Na ndio wakachapa huko kwao. Unaona? So but wapata hapo ilikuwa fika mahali. Enye. Tunacheza juu tunataka kucheza. Unagia, tunacheza juu tunataka kucheza. Iyo wakandio yumi kwa gandio naumi yetu. Si tucheze juu tunataka tukucheza. Wajua, tuna, ni kama tunapeleka tu watu wengine kwa. Yeah. Atuchezi kama tunataka kuachieve kitu kwa mdomo. Nataka kuachieve kitu ati kwa vitendo. Kwa vitendo players wako kwa happy to maintain coach mmoja, to maintain eh tukuja to review, kwenda to qualify. Unajua tumekuwa mpaka Cup of Nation. What have you learned? What do you need to do? Unajua? Hizo zote zinakuwa tu si uwaga tu. So after kumaanisha after hizi qualifiers Fabish alitokaga. Fabish alitoka. So kumaanisha Fabish angeendelea naye after hizo hiyo team after hiyo qualifiers maybe Kenya tungeenda mbali sana. No sir, sometimes I'd say that Fabish angekuwa hapo but again yeye alikuwa ashakuja kutuambia youth ndio ina future. So from there what have you done to peleke? Yenyewe unaweza sema sasa hii mimi sikuchezea youth team. Bwana nicheza youth team ya mtaani, si ati liko structured. Unaona? In a sense that tunaweza enda kwa data yangu kuona Musa alichezea under 12 hapa, under 13 pale, under 14 pale. Tunacheza tu in the primary schools. Primary schools Dr. Craft, secondary school of Jericho. So kuna mtu mwingine maybe yako hata shule. Unaona? But ukitafuta data ya mtu unaweza sema eh, nikienda pale ndapata yule best. Alianzia hapa akaenda pale, alikochwa hivi akaenda kwingine. Okay. Yeah. Sasa ningependa kujua wadau mmesikia vile kulikuwa hiyo jana ilikuwa na tulikuwa tuka one win away ningepata hiyo tiketi ya kwenda France. Sasa ningependa kujua coaches hapa hivi Otero. Ule ni striker mgani? Umecheza naye ukasema hapa hivi hapa nimekimbizwa ama hapa kuna mtu. I think hey jana yangu yenyewe imekuwa na strikers wengi. Kwanza nikaza locally because mimi nikitaka kuja saa kwanza kucheza ball I think nilikuwa ndio time nilikuwa na Mark Motego ndovu. Unajua hiyo kwanza kwa Maktumu Motego ilikuwa na mimi kijana kadogo kwa mtaani ilikuwa ni shida. Hii ni Kenya Premier League. Kwa FC ya kwa Kenya Breweries. Nikienda South Africa kuna chali moja aitwa Nomvete. Nomvete alikuwa tena ni disaster. Kama kuna game yani yeye ilikuwa ni sasa international ukishaki mtu kama Kanu. Unajua Kanu alikuwa ni unaweza mbona ni kama ni sluggish. But alikuwa so difficult to mark. Ukiangalia pia kama Adebayo. Adebayo kwanza alikuwa anaenda juu design nyingine na shida what is happening. So ukiangalia Victor Kpeba kwanza. Unajua ndiye alikuwa anaitwaga Victor Kpeba to the Monaco. The king of hiyo ndio time alikuwa the king of Monaco. Unajua Cup of Nation Kanute alikuwa iko hapo. So unajua. Kama tuna learn. Yeah. Kwa hiyo coaches wewe umemanage kucheza na maplayer wengi wa deadly sana. So ni kitu gani unasema maybe unaweza mtu anaweza learn kutoka kwa kucheza na hawa against kucheza na maybe wale tu watu maybe mko level moja ya game. I think unaweza pata unajua vile ball na change na watu more experience unapata unafanyaga mistake mali yeye atakupunish. So strikers kama hao always apatia that opportunity ya kumekiza unamekiza unasema silly mistakes because hao wanakupunish immediately because anakuambia level nyingine. So concentration need to be high yako ya mchezaji. Unajua unacheza na Kanute strong points zake ni gani? Nikifanya tu ujinga kidogo atanifanya hivi. Atanipanish. Okay. Sasa hao ni wale mastake umesema ulikuwa ukienda kwa mimi tunajua hapa kuna kazi. Sasa ni defender mgeni unasema mkipatana naye pale unasemanga hapa hivi at least sitakuwa na pressure mingi sana. Wow, ukiangalia kama sasa hii the current head coach wangu yeah. Sami Pamzo Otima Viatu I think ili my role model kwa sababu Pamzo nipata kama kijana ndio nikiendaga na Gor Rwanda wajua hiyo 92 na kani at that time ya alikuwa ashafika na Gor Rwanda nilizaga na Gor ulisaini Gor lakini sikusaini Gor. Okay. In fact Gor tu ndio alisleki. Okay. Eh, Gor alisleki no Gor nilizaga na Gor wakasleki hapo ndio nilipataga Pamzo no Gor walisleki kunisaini sitawagojea kwa sababu wajua kuna time mingine kuambia kesho ifiki. And then Pamzo nikacheza naye 92. Naona kwanza
After hapo ndo nikapata na Pamza sana 93 nikicheza national team. So 93 nikicheza na Pamza ndo nilikuwa naye so close. Nikaenda Brodies tena. 93 nikicheza na Brodies. Na Brodies nilikuja 94 sasa. Yeah. Unaona? So Pamza ndio nimekuwa na mtu naweza sema na feel. Alikuwa na strong points zake na mimi nilikuwa na zangu. Sile tunaweza saidiana. Yeah. Majuu naweza sema kuna again South Africa again kuna again alikuwa CEO wangu anajiita Idris Martin. Again pia alikuwa tu another veteran, a local guy alimekuwa nika feel niko at home because alikuwa anajua style of play ya South Africa. Again alimek nika more comfortable kwa ball vile nilikuwa nacheza. Yeah. Sasa tumesikia vile coach amesema hiyo ndio ilikuwa sio tulikuwa na kwa pair throwback kiasi kujua vile tumefanya tumecheza hizo ma World Cup qualifier hii mwaka ya World Cup at least ujikumbushe mwacheki tusipojua mali tumetoka ngumu tu uende mbali na coaches sasa nakupea chance hapa hivi ya kuongelesha mafans wa Kenya nataka tukuje grao mimi naweza waambia mafans I think first of all to the fans of Kenya I think me ni fan I think first of all ni kuangalia unajua lazima tu tuwe na security kwa sababu unajua fans wezi kuja kwa grao na najua kuna security unaona tujaribu kusupport local football yetu pia footballers wetu ama clubs zetu ndio zinatuma pia fans wasikuje kwa grao kwa sababu the brand of football ile mtacheza fans watakaa unaona watakuja associate tena watu wanacheza good football to the players to the teams kama tukicheza good football fans will come in to a place where wanajua jamaa eh tuko safe na ball inapigwa jamaa tunaweza tukapiga ball you're welcome asanteni sana kikuja kama na mbogi yako na pia kocha anafanya kazi mzuri hapa hivi Jerry hapa Marish kwanza tuko hapa Dr. Kraft tumefanya hii show leo na ako na ki academy kina mugi inaitwa kick off to hope Kenya na ni kitu mzuri sana giving back to the society because vile umesikia amesema hii ndio shule imemlea akatoka hapa kaenda Jerry so amerudisha tu kujaribu ku give back to the society hadi wakati mwingine ningependa kuambia wadau fika hapo chini subscribe to na ushare na ucomment pia ili kujaribu ku grow bowl ya Kenya together au vipi.